Simba wakati anafanya vizuri sana pale, winning ratio ilikuwa ni 73% kwa sababu ilishinda mechi 102 katika mechi 140. Yaani ukijumlisha vizuri hapa 30 38 38 38 utapata hicho ninachokielezea. Alafu kishinda 102 ukikokotoa ndio unapata hizo 73%. Kwa hiyo Yanga ilivyochukua huo utawala back to back mara 4 yenyewe ni 83%. Maki ime raise bar. Lakini sio hilo tu. Katika ligi kuu Tanzania bara toka ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza mwaka 1996-97, timu ambayo iliwahi kufanya vizuri sana in terms of percentages ni Simba 2009. Mechi zilikuwa 22, ilipata pointi 62 katika 66. Ni kwa hiyo performance ilikuwa 94. Lakini kuanzia 2010 kwenda juu huko, timu ili ushinde wakati mwingine Yanga shee kuchukua ubingwa performance ya 70.5 kwa sababu ilipata pointi 55 kati ya 78 mechi 26. Lakini leo hii mtihani ule uwekwa pale na Yanga wenyewe, nasisitiza huu ni mtihani kwa Yanga wenyewe pia, yani mbali na timu nyingine, kwanza ni kwamba 2021-22 Yanga unbeaten mechi 30, ilishinda mechi 22, sare 8, mabao 49, ikaruhusu mabao 8. Pointi 74, unazungumzia performance ya 82.22 to infinity, around 82%. Kwa hiyo kwenye kuanzia 2010 hiyo ndio best performance, lakini ukichukua na mpaka tangu ianzishwe na maana inakuwa ya pili, sio? Lakini msimu unaofuatia kutoka pointi 74, kwa kujua kwamba washindani wao unazungumzia Simba, Azam na wengineo watakuwa wanafuata hiyo ba, Yanga kaongeza tena point akafika 78. Ni katika msimu ambao Simba kweli walikuja wakapata point 73. Maana yake matokeo ya mechi zao mbili katika msimu yali separate, yali itofautisha nani ya bingwa. Yanga kana point 78. Ni performance ya 87 round, kwa sababu 86 plus 86.66 engineer anajua kizi round inakuwa 87. Kwa hiyo wamepanda kisha tena. Haitoshi, the following season baada ya hiyo 2023-24 Yanga waka raise tena ba point 80 katika 90. Hapo nazungumzia performance ya 89, alafu mabao wakafunga 61. Lakini haitoshi, msimu uliopita wakaleta balaa zaidi kwa sababu wakapata point 82 katika 90. Ni performance ya 91. Alafu wakaleta mpya ambayo katika ligi bora 27 barani Afrika. Kwa mujibu wa CAF, ligi bora namba 1 ni Misri, ligi namba 27 kwa sababu 25 ni Eswatini, unakuta Niger, kuna Burkina Faso. Ligi zote hizi hakuna bingwa huwa anafunga mabao mengi kuliko points. Lakini katika mashirikisho 54, ni kwa sababu gani? Ni hesabu rahisi tu, ukishinda point 3. Lakini unaweza kushinda moja bila mechi 10 ukapata mabao 10 akiwa na point 30. Kwa hiyo ni nadra sana kuwa na mabao mengi kuliko points. Yanga wamaliza na point 82, performance ya 91, lakini mabao 83 katika mechi 30. Maana yake kwa wastani kila mechi, kila dakika 32 na sekunde 32 inafunga bao moja, ambayo haishindi tu Afrika nzima. Sasa hapa sio udamisi, sio mughalabu, tunasema sio exaggeration of facts. Ni dunia nzima katika ligi bora 5 duniani. Afu Afrika chukua ligi zote bila kujali ligi 5, Yanga ndo the best kwenye ligi yake. Hapa msisitizo, asitokee mtu akasema Yanga ni bora kuliko Man City au Barcelona. Simaanishi hivyo. Na maanisha kwenye ligi yako una perform vipi. Yanga kufunga mabao 83 katika mechi 30 ni dakika 2700. Na kila baada ya dakika 32 na sekunde 32 kamba zinacheza za mpinzani. Alafu wameruhusu mabao 10. Sasa wastani huu ukilinganisha katika ligi bora duniani, mwingine atashtuka, duniani kwa mpira wa miguu chini ya mwamvuli wa FIFA tunazungumzia CAF ambayo Yanga ndo the best. Tunazungumzia AFC ligi za ubora 5, unazungumzia Saudi Arabia, unazungumzia ligi ya South Korea, Japan. Kule hakuna inayofikia kiwango cha Yanga. Unazungumzia OFC Oceania, yani visiwa vya Vanuatu, unazungumzia Fiji, unazungumzia New Caledonia, hakuna inafikia Yanga. Unazungumzia CONCACAF ni Amerika ya Kati, Kaskazini na Caribbean. Ya unazungumzia Marekani, unazungumzia Honduras. Kule ligi 5 bora katika shirikisho lile la CONCACAF, hakuna yenye performance kama Yanga. Ukitoka hapo unaenda CONMEBOL ni Amerika ya Kusini. Hapo nazungumzia ligi bora 5 ni Brazil, Argentina, Colombia, kuna Paraguay. Hakuna ili perform kama Yanga kwenye ligi yake. Hapa msisitizo, kwa sababu ndugu zangu najua hawakawi kusema Yanga bora kuliko nazungumzia performance kwenye ligi yako. Lakini unazungumzia UEFA ligi 5 bora, unazungumzia
Italy, unazungumzia England, unazungumzia Spain, unazungumzia Ujerumani, unazungumzia Ufaransa. Huku sasa ndo walau kidogo kuna ambaye anataka kuichallenge Yanga lakini hajaweza kwa ya kwanza, ambaye inaitwa PSG kwenye ligi yake La Liga, amini Liga 1, ligi kuu ya Ufaransa. PSG msimu uliomalizika kule mechi 34 walifunga goli 92. Sababu mechi 34 unazungumzia dakika 3060. Ukigawanya ndio hiki ninachozungumzia tunaita MPG, minutes per goals. Walikuwa wanafunga bao kila baada ya dakika 33 na sekunde 16. Kwa wanakuwa nyuma Yanga PSG. Alafu kuna Barcelona. Hii sasa tunazungumzia La Liga. Barcelona mechi 38 wanazungumzia dakika 3420. Wao katika mechi 38 walifunga mabao 102. Ambao ukichukua dakika 3420 gawanya kwa 102, ukikompute vizuri utapata wanafunga bao kila baada ya dakika 33 na sekunde 31. Hizi ndo best 3 teams duniani kwenye ligi zao performance. Umeshaelewa vizuri? Lakini ukienda kwenye michuano ya CAF, Yanga 2021-22 baada ya kuangukia kwenye CAF, kama unakumbuka vizuri, Confederations Cup, manake kwanza 2021 walitoka na Rivers United mapema tu 1-1 imeisha. Lakini huo msimu unaofuatia walienda kucheza dhidi ya Zalan kama sikosei, washinda bao 9 aggregate, halafu wakaenda kucheza na Hilal Omdurman. Sio? Wakatolewa. Ina maana unaangukia kwenye playoff kwa kanuni zilizopita, sasa hivi hazipo hizo. Walikwenda kwenye playoff wakacheza na Club Africain bila kwa Mkapa, Yanga ikimiliki mpira 69%, lakini mwisho wa siku mashuti 5 on target, wale 5 on target bila. Walivyoenda Tunisia Rades, Yanga walishinda 1-0. Matokeo yake wakaingia kwenye group stages. Wakaenda mpaka finali na USM Alger, unazungumzia mechi sasa 14 ukiongeza na playoffs zile mechi 2 dhidi ya Club Africain. Kwenye mechi 14 Yanga imeshinda 9. Umeshaelewa? Mechi 9 kati ya 14 ambazo ukifuatilia vizuri katika msimu ule katika michuano ya CAF kwenye Kazida Town, yani chukua ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, timu best kwa performance ni Yanga. Sizungumzii bingwa, Yanga ilifika finali. Nazungumzia performance maana si kwenye match by match basis. Away Yanga ilikuwa namba 1, afu ya pili Mamelodi. So Mamelodi away yenyewe ilishinda finali ligi ya mabingwa. Away ni mechi 5, ilishinda 3 alafu ikatoa na sare. Lakini ilishinda 2 sare 3, kapata pointi 9 za away kwa sababu mechi 5. Yanga away ilienda ilimfunga Club Africain away. Kwenye makundi ilitoa sare na Real Bamako kama unakumbuka vizuri. Ilienda ilifunga TP Mazembe, ilifungwa na US Monastir. Kwa ufupi ukichanganya katika mechi za away 7, Yanga ilishinda 5, sare 1, ilifungwa 1 na US Monastir 2-2.